Hivi tayari mjia sasa. Mondi. The only thing I can say, my name is Akim, Akim Amos. The only thing I can say is, ever since the Maandamano started, we've always participated as people from Kisumu. The president went and nominated his, I can say his friends, because I don't think they are what means best for Kenya. So, it's clear he's not listening, and what we can say is, let him continue with these people, but we will continue. For youths, our interests have not been served well. The only thing we can do is we will continue. From Kisumu today, we agreed, for our organizations, we agreed that those who need to engage in protest will go to Nairobi. For us in Kisumu, we'll stay as we are right now until directives from us here to engage in. If today is not successful, I'm very sure
the rest of the days will be okay. Leo nimefurahi sana kwa sababu ya vijana wa Kisumu pamoja na wakaasi wa Kisumu kwa kuamua kuwa leo hawatafanya maandamano. Kitu inafanya nasema hivyo, biashara yetu imeenda vibaya sana. Kutoka asubuhi watu wote wamekataa kuja town. Town hata ukiangalia nyuma yangu huku ni city mzima lakini hakuna watu wako. Sasa biashara yote imelala. Sasa hiyo maandamano inafaa iangaliwe kwa kina kabisa, tujue maandamano inatufaidi na nini ama maandamano inatupatia hasara gani. Ndio nasema vile imefanyika Kisumu mimi nimefurahi sana na inafaa tuache kuweka maandamano kama makumbusho ya kukumbusha ati last year ilikuwa 88 mara leo ni 77. Tubadilishe hiyo mtindo, tuweke maandamano na maana yake. Kwa hivyo ulisema kuwa leo hukuona kama kulikuwa na maana yoyote? Leo nilikuwa na, leo niliona haikuwa na maana yoyote na imefanyika vizuri, although leo watu hawakuja town kwa sababu ya maandamano, biashara nayo imekufa. Sasa tunahesabu tu maandamano ilikuwa, lakini ilikuwa maandamano yenye aina dalili ya maandamano. My name is Munje Malaki. I'm a resident of this county. What I can say is that today there are no demonstration despite that, but there were a lot of fear, so many offices were closed, though there's no demonstrations going on. Kwa majina naitwa Tinga, mkaji wa Kisumu. Mimi ni mtu wa biashara katika town ya Kisumu. Leo biashara iko kama kawaida, maduka wamefungua, watu wanafanya kazi, mambo ya maandamano tumeacha. Kwa maana tumefurahi vile saa hizi tuko kwa ndani ya serikali, tunashukuru William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Alipatia sisi mawaziri karibu 4. Tunashukuru hata Raila Amolo Odinga. Tumeingia kwa serikali, tunataka amani nchini yetu Kenya. Hatutaki vita. Saa hizi hata ukiangalia Nyanza mzima hakuna mambo ya maandamano. Tumefurahi na Wandai, tumefurahi na wakina Mbadi. Wachape kazi Kenya, tupate biashara kwa sawa sawa, kila kitu kwa sawa sawa. Tumefurahi sana. Hatuna neno hapa Kisumu, tumefurahi. Tuko ndani ya serikali. Majina ni Martin kutoka Martin Onguru kutoka hapa Kisumu. But maisha ya wa Kenya ni ngumu. Pesa hakuna. Kila kitu pesa kuna, watu nasikia njaa. Watu nasikia njaa. Serikali angalia nini ila maisha ya wana Kenya. Hali inakaa vipi? Hali ya biashara, hali ya usafiri, hali inakaa vipi asubuhi ya leo? Siku ya leo, hali ya siku ya leo hali si nzuri, hali ni mbaya. Watu iko chonjo. Hali si nzuri. Jina tena nimerudia Aden Hussein. Nimesema hii kijana yetu ya Kenya hii. Kenya sasa hii iko shida. Pesa hakuna inji. Inji yetu uchumi imeenda chini. Hii manamando hawisaidia kitu. Kelele nini manamando haisaidia kitu. Manamando itaua inji, uchumi itaenda, italete shukui, italete fatina mingi, watu watapigana. Baba ameingia serikali. Ikiingia serikali, pesa itakuwa inji, uchumi itarudi. Kila mtu atafanya kazi. Hata unakumbuka wakati ya Raila Odinga na Kibaki walialawana. Sasa biashara ikerudi mzuri sana, ikafanyika. Uhuru pia ilikuwa shida hivi, President Uhuru. Baba aliitwa akiingia serikali. Biashara ikafanyika. I'm hope, msanifikiri biashara baba vile ameingia serikali, biashara itarudi na itafanyika. Lakini manamando ya kelele ya huko na huko na huko haisaidi. Hata kama Raila wanaipia kura, lazima serikali bila yeye hawezi fanyika baba. Lazima baba serikali ikiingika itakuwa line. Kila mtu afagie duka yake, mama mboga, wakijana yote afaya na President Ruto. Mimi nasema afaya na baba, asisikize maneno mengine mpaka baba na yeye watengeneze serikali. Hata miji mingine kutoka nje, hata sisi wananchi yote watakubali tufanye kazi pamoja. Maandamano mimi naomba kijana mahali walalia kidogo, wapeleka kijana mbili kongosi yao parliament, waingia parliament, wachaguliwe pia wao wakwae ndani ya parliament, na wawashe maneno mingi, waore baba, wakae tukae chini kawase, tukuya na kahawa, tutengeneza laini, uchumi ya Kenya inaenda. Fatina na fujo na injini kelele na kubomua barabara na huko
na kuingia parliament na kufunja hakuna. Ah, wale ambao wanafanya parliament, wale ambao wanafanya kongosi yote ni watu wetu, ni ndugu zetu na mababa zetu. Kwa hivyo wanaombea serikali, baba pamoja na president wafaye, nasema asenteni, kasi endelee, tutake maandamano, tuende mbele, tutavote. Ah, waziri wamechakaliwa leo, niliona TV pia, wasikuwa corrupt, wafaye kasi mzuri, wahudumie wananchi kila mahali, shida iko. Kwa hivyo naomba tutafute pesa, tutengeneze inji, tusikue aibu kutoka inji ya nje, inji ya maandamano ama ya kupigana saa yote, tuwashe maneno mingi sana, kila mtu afanye kazi yake, tuendelee mzuri. Asanteni sana. Jina naitwa Philip Odur, mimi ni mfanyabiashara katika hii kituo cha magari. Ile ambayo ningeweza kusema siku ya leo, naona ni kama hali imerudi kama kawaida, wafanyabiashara waendelea kama kawaida, magari ziko kama kawaida. Naona kama hali ya utulivu imeregea. Na ningependa kusema ni jambo mzuri sana, ambapo ningependa kupongeza rais wetu, Rais Ruto, kwa kuwa sasa amejumuisha kila mtu katika serikali yake, ambapo saa hizi hakuna haja kufanya maandamano. Kwa zile vitu ambavyo ilikuwa inatubidi tufanye maandamano, ni yale vitu ambavyo amefanyia mabadiliko. Kufika sasa tunaona sura zote za Kenya kama zimeingia katika hii serikali, tena leo wanapewa ofisi hadharani kama kila mtu anaona. Na ningependa kuomba sana sana vijana wetu wadogo, ni tumejua labda zingine mambo ambayo endelea kwa sasa hivi labda nizaichukua kama ni mabaya, lakini kwa sasa hivi ningependa kuambia sasa utulivu umeanza kurudi, mtulie. Matakwa yenu tayari serikali ishasikia, naendelea polepole na hali ambayo sasa inakuja hapa mbele, hakuna Mkenya ambaye sasa atapitia magumu, kwa sababu hizi sura ambayo serikali tayari imechukua ikaingiza sasa hizi itafanya Kenya ikuwe Kenya moja, na kila mtu atasikizwa bila kujali kabila ambayo unatoka ama party ambayo unatokea. Kwa majina ninaitwa Kennedy Uchieng. Natoka hapa sehemu za Kisumu. Mimi ni mfanya biashara mkubwa hapa Kisumu. Kwa kikubwa kitu ningependa kusema, namshukuru sana kwanza kabisa Raila Mulodinga. Hiyo namshukuru kwanza kwa sababu alikuwa na players wazuri sana. Amepea Ruto wachezaji watu wanne, Mbadi na Wandai na Uparanya na Joe. Kitu ile jinsi walikuwa wanapigana ili uchumi toke juu ikuje chini. Nafikiria mtu anaitwa Mbadi ni financial minister sasa hii. Yeye ndiye amebeba pesa ya Kenya. Ajaribu mzuri, atengeneze njia mzuri kwa zile vitu ambao jinsi walikuwa wana complain. Sasa pesa ianze kutoka juu ikuje kwa ground, ili watu waanze kufanya nini? Kupata pesa kwa ground. Hiyo ni mara ya kwanza. Mara ya pili, washikamane. Nimeona kwa ile cabinet ilikuwa ni watu 20 lakini moja ameregeshwa juu kwa gender. Yule mama hakukuwa na experience, wachague mwenye hakuna experience tena pale, wamweke pale ili hiyo kamati ikue sawa. Ya mwisho, tunaona Kisumu ni mzuri. Sisi tunaendelea na kazi. Jinsi ambao sasa wataendelea kupiga vita, wapiga vita Nairobi. Lakini sisi watu wa Kisumu tumemaliza kitu inaitwa maandamano. Tunafanya nini? Kazi. Isipokuwa hawa wakiendelea kukosa kufanya kazi mzuri ndio tutarudi barabarani. Juu tumewapa vitu ambavyo inastahili tufanye. Ya mwisho, kabla sijamaliza, Baspak tuko mzuri, tunaendelea mzuri na kazi. Watu wachape kazi. Wa ministers wajua wachape kazi. Asante. Aye. Sisi kama wananchi ya Kenya, sisi ni wa Kenya. Ya kwanza tunataka kushukuru sana rais ya nchi hii, Dr. William Samoei Ruto. Maana kwa hakika yale ambayo amefanya, hata sisi hatukujua vile atafanya, kama atafanya vile amefanya. Na sisi tunamshukuru maana amefanya sisi kama Wajaluo tumeingia serikali na mguu zetu zote na socks pamoja na viatu. Na hakuna kitu ambacho tumewacha nje. Kwa sababu ni sisi na ni sisi. Na tena tunasema hivi, tuko nyuma yake na tutapea support ambayo inatakikana ili nchi iende mbele. Mtu wetu kama Mbadi, nimejua anaenda kuperform. Wapia Wandai, huyo ni mjumbe yangu pale nyumbani. Na mimi ndio nimebaki nyuma. Na tayari ashaingia. Na tunasupport yeye fully na tumejua anaenda kutenda kazi. Maana hata ugunje amefanya kazi. Ndio maana tumechagua yeye mara tatu. Kwa hivyo tuko na amani na tunahakika kwamba wanaenda kufanya kazi.
Na kama mfanyi biashara pengine wakati ambapo kulikuwa na maandamano, hali ilikuwa vipi na kwa sasa unaona kama kwa leo swa biashara iko vipi? Mimi wakati maandamano sikuwa nakuja town hii. Nilikuwa nakaa kwa nyumba yangu naona kwa TV. Maana mimi siwezi kimbia mguu yangu sasa inaniumauma. Lakini leo hii nimekuja town. Hizi maduka zote zimefunguliwa. Hata kama biashara iko chini ilikuwa tu kwa sababu ya uoga uoga, lakini maduka zimefunguliwa, biashara zinaendelea, kuna amani vile inatakikana. Na tunashukuru rais kabisa, ha? Na gangari na ajue ya kwamba sisi kama wananchi ya Kenya tuko nyuma yake. Kwa majina naitwa Beryl. Na kitu ningependa kusema, Beryl Adhiambo. Kitu ningependa kusema, naona watu wape serikali nafasi wafanye kazi, ndio kama tuone kile wanyafanya kwanza ndio turudi kwa barabara. But kwa saizi hali iko poa, kazi inaendelea. Kama mimi sasa naenda safari, gari iko, mimi naona tu watu wafanye kazi. Weekly for Lago, tumeona hakuna maana ya kuendelea na maandamano. Sisi kama Gen Z tuna yale ambaye tulikuwa tunataka rais afanye, lakini tumeona amefanya mengi. Kulingana sisi tumeona kuna maana ya kwenda kwa barabarani, sasa turudi kazini, tutafuta pesa na tupe rais kazi, pia tupe rais wakati wa kufanya kazi, na wale ambaye aliotelewa juzi tunaombea kila laheri wafanye wa Kenya vizuri sana. Mnyinga ilungani Abraham Tieno aja da Kisumu kata tiyo Kisumu karka kawuno ne nane nane makawuno ne wanakaka jo Kisumu wawacho ni mondo wami serikal maduong nini wami time mondo wane ni tije gi lokruok motimo gi be wami time gi lokruok motimo gi mondo wane ni odhi timo ang'o. Monde ka bang'e kwaneno ka gi fail tok lokruok gi eka wane action mwanyalo kawo kaka vijende. Koro an kaka rawera an akwayo mana joma dhi e ng'anyo ma kawuono ni mondo giore gi mi sirikal tich nini thuolo mar dhi mbele gi tich. An iluongo ni Wycliffe Olago, rawera ma Kisumu kendo kaka Gen Z. Wan kawuono waneno ni onge nengo mar dhi e ng'anyo nikech gik manyocha wadwaro kaka Gen Z thoth gi sirikal osetimo. Kendo king'iyo alwora watiyo nikech jokama kami lukri ok inyal tuoye, ok wanyal ng'anyo ndalo ka ndalo, inego ndalo ka ndalo. Koro kane sirikal ni mondo chutho gikawe siasa moko be Luo Nyanza wa koni, wanawacho mami sirikal thuolo mondo ti kendo wakwane gi hayo maber mondo mi gilok Kenya nikech jomanyocha odhi kanyocha okelo sura moro mararaja kabisa nikech kwanenogi gin ofis, japiny chandore, jopiny ywak pile ka pile. Koro jomanyien gi maochamo makawuono gi wan gi geno mang'eny koa kuomu. Namba 1, utine jo Kenya duto mok uyero kabila mora mora, ibed ni Jaluo, ibed ni Kikuyu, ibed ni Mkalenjin, giyero ganda te. Namba 3, gichiw alwora maber mar Kenya, mok ni kidhi Kikuyu tineo ni ni Jaluo ini saliti, kidhi Nairobi ini Jaluo ini saliti. Giriyo ganda te mondo chutho Joluo gi Kikuyu Kalenjin wabede gimora chere sirikal. Kwa sirikal ni oreo Kenya maonge Kenya machielo. Kwa dhimbe lege nganyo, tukoro miti ni koro onge. Jene yangu wanaitwa Aden Hussein. Kisumu leo iko sawa, hakuna shida. Hii manamando leo Kisumu ni biashara, nataka tutaki manamando. Baba meingia serikali. Na vile baba meingia serikali, sasa nifikiri Kenya misima. Mimi nimesaliwa kwanza kutoka Mandera. Nimesaliwa huko lakini iko mekaji ya Kisumu hapa. Hii manamano ya leo ya kichagua tu peke yake. Watu wa Nyanza, watu wa Mombasa, Western, Mandera, Garissa, Wajia, Moyale, hakuna manamano. Wale manamano ni siasa wanataka kuweka na baba ametengeneza serikali. Manamano yetu ya sisi, mimi mtu ya manamano sana mbeleni. Kutoka hata Mandera huko. Na alikuwa taka baba ingia serikali. Na vile baba ameingia serikali, hata nikaona mtu ya manamano leo mimi takosana na hao. Kwa sababu tutake maandamano, nataka tufanye. Baba akasema tufanye maandamano, sisi tafanya. Na Raila akasema tusifanye, kazi itakuwa amani. Kutoka asubuhi nimeongea nyumbani mpaka Mandera, Wajia, Elwak yote nimeongea mpaka Tagab, waliambia hakuna maandamano. Kila kitu iko sawa, serikali ifanye kazi, baba na President Ruto wafanye pamoja,
kazi endelee, biashara peke yake sisi tunataka hapa na amani, watu waendelee. Okay, yani luonge ni Geoffrey Omondi, ana na resident ma Kisumu kai. To expectation mara eni adwaro a drastic change e gikaga gimoko itimo all along gikmoko sebedo kitimo gatima but gi expectation ma adwaro from me ni gikmoko timie differently because one at least one thing ma president wang ni promise and delivers awe issue kaka for example anariembu pikipiki mafuta obed gi moro kata kaen kamora achiel obed kamora achiel mangato nyalo jipanga godo ok ni odhi malo odok piny and those who have been given that opportunity gi sani mondo mi control that docket en ngat mose bedo mungeyo according to kaka mose bedo ko argue about it I believe and kanda nga lot of confidence no odhi pro odhi duoko gigo kaka nonego bed gintiere another thing kungiyo kutaluora piny ni sawa watiyo lakini reality manitie no ni ok en kaka onego bed gan kech yesterday gi kawuono opogre gi wanwago ohala kae jindo ndio wuok lakini business ok ni sawa mano moko mano gima onyalo wacho kingiyo gi income mari kaka pile today is adire nane nane but jo Kenya waamua ni mondo gitime in a good way kaka chik dwaro gi cool but they give you the message motema magi nyalo dwaro no timre e piny magi kaka Kisumu kae an gi nyinga iluonga ni Jojo Chieng ajasa kwa bondo matiyo Kisumu ka ja boda boda kuom CSS mochamo muma kawuono wakwagi mondo mi gitinwa kaka nwa dwaro nikech aparo ni Gen Z nyuki kelo ng'anyo to e wi ng'anyo ni nwa dwaro telo maber koro jowa moyier kaka pi wandayo intellectual again ditiyo kanyo maber John Mbadi ng'amo somo kamuketi e kar finance kanyo wadwa ni tinwa maber kik wakendo wakinene nikech Gen Z gi ng'iyo ni to sani uchamo muma tinwa uru kaka jopiny mondi kaka wan jo Kisumu wan jo Luo Nyanza wasegabedo ka waandamana mang'eny kendo jowa tho nikech telo marach koro jowa modonjo CSS modonjo kaka piyo wandai John Mbadi Joho kani Mombasa oparanya chamo muma kawuono tinwa uru maber kench telo maber ema kelo ngima bedo majo mayot An nyinga Jacob Amisho Mbewa ane Kisumu backpass sani koro wakijende go giwenwa tich wati ging'wonwa sani idhi keti jowa moko dhi chamo muma mabro tiyo maber koro wach ng'anyo ok wadatima ok wadwar ng'anyo e Kenya misima sani wan jo Ruto kuma Ruto dhiye emwadhiye koro wan ndani ya sirikal makoro kwadwar koko wakijende ng'wonwa owenwa thuolo wati tich obed maber stage koro watiyo maber piny dhi maber koro wach kokono ok wadwar koro wan e ndani ya sirikal mar Ruto ani masi ani Kisumu bus pakai ani luonga ni masi aweno ani Kisumu bus pakai yore mago ala dhi maber watiya tiya jogeche bende ringa ringa wan waol gi ng'anyo waneno ni mondo watiya tiya tije wa odhi nikech nyithindo wapuonje skul pesa bende onge koro ng'anyo no hinyo wa koro wan tije wadhi adhiya kare ok anet gima rach wan wausa usa an johala atiya tiya tija adhi kare nyinga Peresa oko diaga anae baspaka kae kara mar menyo to amor ahinya ka jatelo omiyowa migepe kuomwa wa joluo mar ariyo tich waneno ka tich nitie to ji oluoro ng'anyo emomiyo ohala ok dhi maber wawinjo matek kaka wan okas nikisama tich ok ber ng'anyo nitie wawinjo matek gi nyithindo to nyithindo be chieme udi wadhi skul koro de wakwayo
ni kako se miyo wa office matini no. Dong niyo nuwa yore mapodua moko kaka wanjo bus park. Wawinjo matek pesa onge, kaka watibe onge. Tonganyo kelo tich matek. Kora akwa yo sirikal no ye mondo konywa tije duto muatiyo. Mondo miwa yud resruok. Nganyo to onge watemo lakini nabiria uluor. Nikitine giparo nabiria nganyo nitie. Sirikalo miwa pesa mwanya loloko go. Nemagik batinge lweta tok nyal konyo dalana. Nyenga Philip Oduor, majo walo chini baspa kae. Gimada ni mwanda wachi ni chendro dhe kakapele. E yor safari marige chentie wanyika johala ngenyi gika jiwe pote. To gimada ni mwanda wachi ni mwagoyoro kama ni kia William Ruto. Ni koro gisamu walo seni. Wengete ntire sarekande no. Maudu chima kawuni cha mwuma dharani. Wanyo kawenge makenya cha mwuma mwako ngini ya ipati mane. Kati ya edhok mane. Koro mwagwa koro wamedo jiwondra wa matendo. Ena diyo ni gimata imarani, samoro kinyaluhu ka samori morga enya. Lakini gikmabayo kadwa biro, gibiro koka leo kang ko kang. Umewange enu bang gikmakamayaka koro temere, Kenya dhiduo Kenya mokoro nuwa paro cha. Mabende ukuwa paro ka kitwa weche maganyi nyalo dhimbele, nikeja paro nuka lokuru kubete, makoro wedo katichikoro kukuteka enya, to wanya wadhi mabere. Gimokoro wakwae, jutenimige makoro medonje serekal, kata gimachon mancho misi ya mige, nukuru miwa uru Kenya moro, maja Kenya ukusika yu wago gikmancha wa yu wago chien kajaka. Kech nganyo jinganyo nkeche nkatibu yu mdu wanganyi, oku nwanganyi ni samoro wanjo mabigi richo, uwa bera bera. Lakini kikmaricho macho wanyo kumecho me wanganyo. Kuro sani, kuduo unu chama muma sani, miwa uru keja manyen, tinuwa uru tichi kaka jakenya ane duwaro, mwanda miwa bedhuru kamora chiel. Nyinga ilu ngani Beril, Adhiambo. Gima aneno ni, wami sirikal nafasi, mondo gidhi mbele gitich wane monde gima gitimo eka mondo ji owuo but kwa saizi wamiga mia thuolo to hali taneno ka hali ber tich dhi makare watu wanaenda safari kila kitu kopoa.